Nekejete senator wa Kiambu yetagwo Karungo Wa Thangw'a oke na akiamwaririe. Asante, asante. Archbishop, Archdeacon, na tugatiria leo the meguku, our people's deputy president Rigathi Gachagua, na aikaria guku muriega. Muriega rege. Nie ni ndakena ni kuigua protocol uri irathomo. Ati turaiga the people's deputy president. Niyo na gagweda uthondeke bisha imwe njega muno umeandike hari iguru the people's deputy president tumishuragie mucie matukaine na kuria kungiguothe nigetha mamenye iguru ine cito sindio poleni ni doka de musherere uguo tiguo ngoragwo huana ni tondu ni nguthiete kanitha ndumitwo ni our people's deputy president Rigathi Gachagua nyuma ICK Korea St James Cathedral Kiabu todo ni kuo our people's second lady Dorcas Rigathi Gachagua eko hujagia anoginye gimwel kamire githitiguo kwa hivyo datengera daiga noginye giuka ningatha tunyitanira na our deputy president pamoja na mheshimiwa Munyoro na wengine ningatha tumuumiririe tumuire ithwe totiragwagwa ithwe tukora turugamite na Rigathi Gachagua, deputy president, todo niwe tuwa dhulire. Oshioge, ni hatiri hado de mudhulire. Hatiri hado da ikirie kura. Kanaweno wa ikirie. Narekia idimu ili adwaitu. Ita kwa dakwaria muno. President, nane hago eto haa ne meja dong, mweshimiwa. Kiria kira atomile president, akaje adani. Abu, gemara huraruhi, tatuwa natuwa nadhali. Marakena na malona ni marakena. Nui marakena nida niki. Todo dhamiri siyao ito ile mere ito uwa mareka neoru. Their conscience has always been telling them Adani is not good, but they cannot say anything contrary against the president. But for us, we have chosen to tell the president the truth. By time, ataona sisi ndio tunaongea ukweli. Na sisi tunasema, tutaunga mkono ili inasaidia raia. Anything that is going against the people, we will say no during the day. We won't hide and we will stand tuonekane tunatetea raia. Unajua, sijui kama mlisikia rais pia alisema, anawara alumado buge na magatheka. Ili kama maiguide. Akiuga hewa adho, abuge maregete kuhitukia. Urioretuo conflict of interest. Na wadho shiroga atiriri, todo no godui. Conflict of interest. Uraiga we, urarutira we ra adhirikari. Kanaona we mudhure. Mudu muetainuo, mudhuri waku, mutumia waku, siana siyaku. Sitiagiri wakuruta we ra na adhirikari. Na uganyita abaru kiasi. None gure he amendment. Dini wa wadho siyo. Ona we mubuge, duagiri wakuhikia mubuge muenzako. Degano wanyita? Ati CDF usitumo siya lagerelie mwikiria. That is the highest sign of conflict of interest. Sindio? Sababu wewe ukiwa hapo ukona CDF 200 million. Umu mingine akona CDF 200 million. Alafu wewe, seiria inasema, bradangu wazifanya kazi na serikali. Bona bibi yako ama bwanako wanafanya kazi na serikali. Kwa hivyo moja lazima ufanya resignation ama muachane. Ndiyo kala mwame nyorade la uga. So, iyo hapo niko na rais. Iyo sharia ikuje haraka. Diyo tuweke hapo ndani. Tuseme pia wewe conflict of interest. Nikukua munalipua allowance the same, bili. Per diem the same, bili. Munapewa gari, bili. Ay, iyo ni conflict of interest. Iyo tutakata. Iyo tutakata. Ya mwisho, your excellency, watu wa Kiambu wanakupenda. Na wamenituma sababu nimeacha ile pledge yako ulikuwa umetumana kitambo. Sababu hiyo cathedral wanahitaji kuweka dirisha na wanahitaji kupaint. Nimefikisha pledge yako. Na wameniambia yako hawawezi rudisha. Hiyo amechukua rosaf. Na wameniambia ukipata ingine peleka. Sababu dirisha moja inaenda about 700,000.
Kwa hivyo mimi wamenituma. Na nataka kuambia wale ambao waliongea vibaya sababu kanisa ilirudisha pesa. Si ati kanisa haitaki pesa, lakini naangalia hiyo pesa inatoka kwa nani. Sindio? Todudugira mudu ni yete buri yaku. Uzoke muigwe huaini. Hadoke muikarethi. Mwaranirie nake uri akusokia buri. Uigwe huaini ni ciana ciaku arahe migate. Either arenda gusiroga kana hihi arenda gucihaka nigetha utige kuria buri. Utanahe ciana ciaku mugate ri tatwire buri yakwa iku. Abduction ni iguthira. Shina shana shuri ni ugucirora. Nwanyita. Si ono gimise jiali itwa ono gimise jiali itwa ni goma no goma ono gimuita musuka ni noke ono gimuita muhititania noke kogu no gise jia shif reitwa umuita taifa kea no shif kogu mwabe mumitho odeke wega negedha adoito matige gokua magedhie korigitu na ria mwisho na hade adamuthi kiriria wega. Na kwanza kanitha ni ne guruga mana inywe na no tuguthi turugamite na inyugi nyatongori arya mehaha because ruwa dwara mwathurire mwatuheire platform cia kanitha tugikira campaign kanitha ini no twaingira turauga ati tutirenda kumuthikireria. Kanitha is the most supreme organ in this country. Mudu tego thikireria kanitha onagete kiu dagirwo korwa ikareire. Kogu wale mana aruma kanitha, makaruma deacon, makaruma bishop, makaruma pastor, ashio nedo shia fururi. Gugeta mwodi kireria wega girekia. Todo ni mwana magiri liya godhie, kurehe besha shia ugumania kanitha inere. Hena wadho marare hile dhini wa senate. Na neguria abugea yodhe, todo senate ni toko uguidhia. Nono ukehito kia tono wakimanyo ulea godhiyaga. Ugeuka abugea anyu, ona inywe mugoithie tondu retwo watho wa harambe the fundraisers act uraigo tane ka harambe no nginyo gathi ugetha permit ya thiko 14 nwanyita eka go wogania besa ile sio the wogania watho sio wogania besa ile wogania mudu wothe waruta ukandika retwo ari yake namba yake akibade na kuri arutete besa sio. Wadhozi wekudhini wa senate. Oho, wadhozi ugetia tiriri. Weka harabi, beza ili ya wogania. Ugasi declare ata income. Weke ya re, nikadhole haigoti. Ti beza si tuturagira gia ate turute. Nisi anjuto talendaga. Nio ture erare manale wadhozi. Kite tiguo, liu todu ni maloni ya tutireda. Liu maragiri ona hizi togeri ya kutahidhania. Na tuweka harabi niki. Niodo modo ni arwarire na riko ono magithondeke cai gutuike haratire habi othe tugeka na riko ono maturihire basari isi tutida tugikarithio the guku ati ngirigire ithatu ithatu sinyitithanio ciothe tugie na free secondary education cia naithie thukuru. Yeah, wone na tutikame ta harabi uta imagine murwaru waku ni arwara no amutwara thibitari no ero no nginya aingirio thieta wabe ori head deposit ya ngirigana. Hadu hagu itara ataku mweke harabe, ati mwaka pagodhi wasifu, weather permit, ya dhikui kumina inya, lumuru wadu wakika raha mwako ini 14 days. Wambie shindwe. Wambie shindwe. Sababu sisi tumesema hiyo sheria, ambayo inaletwa katika bunge letu la senate, na imeletwa na leader of majority, na ukiona leader of majority akileta kitu, unajua imetoka wapi. Ati inakuja kusema tusifanye harambe. Ati wewe ukifanya harambe lazima ukuwe umepiga report na umepatiwa permit na county government na chief 14 days before the harambe. Ati lazima uandikishe kila mtu ametoa pesa kwa hiyo harambe yako. Uandike pesa yake ni ngapi, jina lake, namba ya kitambulisho na pale mwisho alitoa wapi. Alafu inaendelea kusema hiyo pesa yote ambayo mtaokota you declare with KRA as income ndio KRA pia itwange tax. Yani mwatugotha taxis ya nyumba, mwatugotha siya thifitari, mwatugotha siya PE, mwatugotha siya VAT, leo kinya kare atura aheana na omoreda. Habu tuanze kuongea, medi kwari ya mono, jetawa Karungo Wa Thangw'a, kumaki abu, asante ni sana. Nelika nilone kuga dedagwe tuwa Karungo, nadurikie,
Aguari tuarea.